almost like baba or 1 hour. Kabla niende kwa seza kidogo, nimekuwa Mombasa kidogo, nimeenda, nilikuwa nachukua venyasikia venye watu wanaongea, nikajua Kenya inaelea wapi. So, wacha niende kwa mada. Mimi maono yangu kama Momos iko tofauti na watu wengi. Mimi nimesangaa. Wabunge ya tulichagua. Kitu ametufanyia kazi, ati kazi wanazofanya kubwa, ni kuenda kuinfish Kasavu. Kuna wenye ongeangi, lakini leo, wametoa sauti yao yote. Ongeangi, hakuna kitu wamefanya. Hakuna kitu wamefanya. Na leo, wameongea kama kitu kingine. Ongeangi, lakini ya Kasavu, wameongea kama kitu kingine. Serikali ya UDA, serikali ya William Samoei Ruto, na Rigathi Gachagua. Mimi niliambia Ruto bado nitamwambia. Atotabeba msigo yenye sio yetu. Ruto Gachagua, hiyo ni msigo yako. Beba wewe mwenyewe. Eh hawa. Hiyo ni msigo yako. Ruto Gachagua ni msigo yako. Gachagua aende asiende. Mimi kama Moses inihusu. Inihusu. Itabidi utoke asubuhi, wanu tafute, ndio watoto wake fanya nini? Watoto wake hapo. So, Rigathi Gachagua amesema jana, ati Gachagua anasema, ati Rigathi Gachagua ni mtoto ya etima. Na baba na mama. Lakini hao wanazo wanapiga wanazo ni wajinga bana. Yaani mtu akuna sio milioni, bilioni. Na anasema, ati mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mtoto ya etima. Hata sina baba, sina mama. Unafikiria watu ni wajinga. So, mimi najua Rigathi Gachagua, kwenda ataenda. Kulingana venye nimeona hiyo kitu. Kulingana venye mimi nimeona, anaenda. Hawa. Hadi amekula Rigathi Gachagua amekula na siku moja peke yake. Na kumbe wakati alikuwa anaongeanga hizo clip watu walikuwa wanafanya nini walikuwa naweka. Leo wamemtolea. Si ni wewe au sio wewe? Akashuka. Mount Kenya. Watu wa sadi atusizi kama watu wa Mount Kenya. Sasa kuna Mount Kenya inatandazwa sahihi. Sahihi mambo Mount Kenya hakuna. Ruto chukua tingatinga zote peleka Mount Kenya. Itandaze yote. Kwani Mount Kenya ndio iko na mlima peke yake? Hata akiongea ati watu wetu. Sisi kama watu wa Mount Kenya. Sisi kama watu wa Mount Kenya. Ukabila tupu. Ndio Wakenya wakasema upende usipende. Rigathi Gachagua nyumbani. Na mimi ningekuwa Gachagua. Hata singe ningeenda mapema. Mtu akuna pesa bilioni. Sije Gachagua unajua saa hii anatafutia wajukuu yake. Eh hawa. Yaani hiyo kitu ni mbali. Jamaa kuna pesa yenye yani 100 years. Bado wa familia yake itakula. Na bwana anasema ati ni mtoto wa chini. Ati ana baba. Ana mama. Lakini, Rigathi Gachagua, mimi ningekuchania hivi. Ati ngu yuwe venye hii Kenya watu wana. Ukitaka maisha yako, ikae mzuri. Ungetafuta kama ni milioni 10, pia heda. Apera hila. Hiyo mambo ingeenda suluhu. Baya kutoa kutoa. Ungepera hila 10 million. Haungeenda nyumbani. Angeenda. Angeenda. Hapa angeita Ruto. Hawa muongelese. Ruto fanya. Angeenda nyumbani. Mustinji. Atoi. Sema nala kusema oo. Mimi ni ule mwenye nilikuwa nasema.
na sai Rigathi Gachagua au kwa lala sai lala eh hawa alisema anamuka saa 11 asubuhi anaenda kungoja Raila asingia ati eh ameweka Raila muriga mtego alali na hata akilala anaona jicho moja moja inalala moja inaangalia Raila. Nimestuka. Kwani alikuwa wapi? Kama alikuwa malewa. Amekaa nje na ngoja Raila Mrudinga. Nasema Raila Mrudinga. Kwenye serikali zote umekuwa. Lakini yetu ya Gachagua na William Samoei Ruto hautaingia. Hauingi. Umeweka mtego kila mahali. Na kama nimetoka nje nimeweka macho. Hautaingia. Lali gari gasa kwa lala. Kalinda Raila. Iko na ngoja Raila. Ana Raila na State House. Alistuka. Sasa sekunde alijua kumbe wanasema Raila Mudinga ni mchawi. Alisema sasa hii imesinda uchawi. Anasuka mzana ngara Ruto kwa State House. Nilikuwa naambia sitaingia. Simeingia. Nipo kwa gate. Raila Mrudinga gari yake kapigwa risasi. Watu kuongea. Sema Raila Mrudinga ni mchawi. Sai Ruto, sio Ruto anafanya. Sio Ruto. Sio Ruto. Ni Raila. Ule mwenye alikuwa mwende wazimu. Sai amepona. Sai Raila simu ndo sai amepona. Ana na control. Kenya sai. Ruto akwenda kinazafanya ni Raila. Natuko mpigia Ruto kura. Na sasa hivi wanafaidika ni wale wenye wako piga kura. Ndio wanapata kitu. Walikuja wakasema si uchawi. Ni maombi. Kuja kwa barabara wakaimba. So Rigathi Gachagua mimi najua kama Moses ataenda. Ashaenda. Ameenda. Ameenda. Lakini kitu sasa Rigathi Gachagua ameenda. So William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu. Ruto ni ndugu ya Yesu. Toka ni toke ndugu ya Yesu. Yesu ni mkubwa, mtu anamfuata. Na huyo ndiye mtu muongo kusema kila mtu Kenya. Sasa tataka kuna deputy yake. Ambaye pia chukue Mungu mwenzake. Amulete. Amulete. Sasa nimeona jana Waiguru alirisign. Amewacha. Mwenye macho ambaye utasama. Kenya bwana Kenya kuna wenyewe nani? Kenya kuna wenyewe. Hii Kenya bila Raila. Sio Kenya. Sio Kenya. Raila ndio kuna key ya Kenya. Jezi wamejaribu. Wakangangana. Nasema raundi, mnaingia State House. Wapi? Kaita Raila. Baba kuja nisaidie. Kidogo tu. Aliguza tu kichwa jinsi moja tu hivi. Wote wakaenda chini. Kwa mimi nimeenda maandamano moja tu peke yake. Kwa hapa tu Nairobi. Nilimguza mmoja wa Mombasa akasikia. Ya Kisumu akasikia. Wakasikia. Na tulijua yenyewe anapeleka Ruto nyumbani na majenzi. Lakini wacha Ruto amalize zake tano aende nyumbani. Tano ni mingi. Amaliza zake tena aende. Na mwenye nasema ati William Samoei Ruto tano tena. Wewe ni kumbofu sana. Yes. Unafaa upeleke mandhari upima kili yako. Watoto wenu sulani jamaa jali. Adani ameusa. Airport ameusa. Ameuzia Adani. Pesa yake na Raila. Wewe unateseka hapa. Hakuna pesa. Tunamwombea Mungu Raila Mrudinga apate hiyo. Tunamwombea Mungu apate. Lakini vijana raundi. Ma vijana raundi. Hakuna kupigia wazee kuroze waende nyumbani. Wazee wote waende nyumbani. Wana nasemaga oh mtu anakuja ati 6 piece. Raundi kuna mbaya 6 piece. Kuna anakuja ati mimi ni mtu wa ODM. Sisi mimi ni mtu wa UDA. Raundi kuna sisi hata kuna ODM. Hakuna UDA. Utachaguliwa kulingana kazi unafanya nini unafanya. Hakuna mambo ya chama at 6 piece. Hakuna raundi. Hakuna raundi ya 6 piece hakuna. Hao wenye walipata certificate direct. Ndio watu bure kusina kila mtu.
Nikaona mwingine hapa sijui asiye huyu nani? Jamaa anaitwa nani? Huyu mwenyewe anaga uchu anaitwa nani? Kasimweli. Tukaona sasa tunachukua Kasimweli tuweke. Tukapanda yule mjinga kushinda kila mjinga. Sasa hiyo akachukua amechukua gaucho na nani? Na Kasimweli akawa ameingia kwa serikali. Waje kupigania tumbo zenu. Mpigania wa Kenya. Angalia wa Kenya. Watu wanaumia jamaa ongei. Anaongea ati mimi nikipata wewe kilala nje ya sauri yao. Bora mimi tunipate yangu ukule uende kwa nyumba. Ati tuone umepanda ndege sasa ni mtu mkubwa. Hakuna. Mavijana tuchukue kura. Na niliona huyu mbunge wa nani? Huyu mwenye alipiga alisema nani apigwe. Morara apigwe. Huyu kajua. Kajua tunakupenda lakini ulifanya vibaya. Ulifanya vibaya kupiga nani Morara kupigwa. Ulifanya vibaya. Na raundi tunasema hiyo Morara wenye mnadharau hapa. Upende usipende ataenda mahali. Tutakuwa nyuma yake. Na sio wengine wanampinga wao ati Morara afanye kazi. Kuna understanding ya Morara na yako wewe unampinga ni kama usiku na mchana. Eh hawa. Mwezekani. Ule jamaa anasema vitu yenye iko. Ruto na kila mara kila mahali anatenga. Nitafanyia. Wewe unakubali utafanyiwa. Piga makofi. Atafanya. Atafanya. So, kama unachukua kura, chukua kura. Kama una ID, kuna bibi yako ana ID, chukua bibi yako ID. Kama uko hapo umefikisha 12 years, wacha ile 18. Yetu ni 12 years ID. Watu wamefikisha 12 years, tafuta ID. Bora tu William Samora timu yake yote waende nyumbani. Wakenya wasikie vizuri. Mbona unakuja ati mimi una bado unakuja ati mimi ni Mjaluo. Mimi ni Mkisi. Mimi ni Mkenya kama Rigathi Gachagua. Sisi wote ni wa Kenya. Mambo ya kabila ndio hatutaki. Yes. Nimejua kabila imeona Rigathi Gachagua ni kwa mtu wa kabila. Na ukisupport Rigathi Gachagua which means hata wewe una support ukabila Kenya. Gachagua ametolewa hiyo kabila alikuwa nayo. Imana ameenda nyumbani. Ukisikia mtu ana support Rigathi Gachagua, jua huyo pia ni mtu wa nini? Huyo ni mtu pia wa ukabila. So Morara, wewe ni kijana mwenzetu. Utakuwa nyuma yako. Na sasa hivi anafuata kila mara Morara anafuatwa. Kila mara anafuatwa. Atalala alikuwa ameshikwa. Hiyo ndio kazi wanazofanya. Ni kama wabunge tulichagua wajenga sana. Leo wameongea kisungu zote ya kutoa Rigathi Gachagua. Na wewe wale waliwachagua kuna kitu wanafanya. Wajenga nini? Chini hawa. Hakuna kitu wanafanya. Leo wametoa suti. Yeye bwana. Wamevaa vizuri. Watu wanaenda bungeni, wenye hata waongeangi. Hakuna kitu wamefanya kwa ground. Wameenda kukula ati Gachagua. Unasikia mtu yani mtu ametoa macho yote ati Gachagua aende. Na kule kuna mfanya. Na amekula mguka. Waongeangi. Eh. Kwanza ule Omeru. Haya kuna wengine today waona, tumeona leo. Hakuna kitu wamefanya kwa ground. Hata alikuwa mdomo kusina kila mtu. Kila mara mkono juu. Alikuwa class alikuwa na blast. Kila mtu dakika kidogo juu. Haya kuna swali kila mara swali. C plus. Na kuna kitu wamefanya kwa ground. Vijana tuungane. Mambo ya ukabila tuache. Yes. Hata kama ni mende. Itasimama 2027. Wewe piga hiyo mende kwa lakini usikie tu. Hapo sasa. Kitu kama sasa yake ende mbali. Piga mende. Tusi pige Ruto. Ruto na Gachagua malizia. Ukitaka mtu watoto wako asome. Piga mtu mwingine. Huyu jamaa anaja na sisi. Anaja na sisi. Na huyo ndio anatuambia na anajua. Tuliambia Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi. Ili serikali ya mlevi mara 100 kusina serikali ya Yesu Kristo. Anasema ulete Yesu. Na ulete mlevi.
Racha yes pereko mlevi. Eh hawa. Eri serikali ya mlevi. Kusira serikali ya Yesu toka ni toke. Ndugu ya Yesu William Samuel Ruto. Sasa nataka kuleta deputy yake pia. Ndugu ya Yesu mwingine. Kama yeye. Acha tutangoja. Tuko tu. Na pia mwenye watu wewe umeona Gasago ametolewa unataka kuingia hapo ndio chunga. Chunga. Ruto anataka mwenye na control. Akisema nataka kuuza jacaranda upingi. Yes sir, na uza jacaranda. Yes sir. Anauze. You don't talk. Asa nataka kuuza Nairobi. Deputy yangu. Yes sir. Uza Nairobi. Lakini Ruto uza kila kitu. Lakini Lake Victoria usiguze. Jaribu kukuza Lake Victoria, uza kila kitu. Lakini Lake Victoria usijaribu kukuza. Mama chunga Ruto. Mama chunga Ruto. Leo sio mtu mzuri bwana. Sio mtu mzuri, akona ana yani anakutaka masaa kuna kile anataka kwako. Nakuja na anachukua pesa yetu anaenda nje. Nasikia mtu akona ndege sita. Wana hata basikeli. Wana sasa atifuka Ruto tano tena. Kumbafu wewe. Hauna basikeli. Ruto akona ndege sita. Hata kukula ni sita. Yaani Kenya kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Watu wamekona wote. Sasa ukipata mtu anaona Kenya ni mwendo wazimu. Okay, kuna stress. Ukipata mtu amenona. Ukipata mtu amenona Kenya. Ni mtoto wa landlord ama ni mwendo wazimu? Wewe ni mwendo wazimu. Okay, kuna stress. Watoto waende, hakuna watoto kwa mlango. Pia school fees imepanda jamaa jali. Tukadhani alikuwa anauza airport ndio tusikie vizuri. Wapi? Anauza na weka pesa kwa mfuko. Sasa unauza ya nini? Ungekuwa unauza Wakenya wafaidike ingekuwa ni sawa. Lakini unauza na weka pesa kwa mfuko. Unaenda nao nje. Unaenda nao India. So Gasago ameenda nyumbani. Wacha tungoje ndugu ya Yesu. Toka nitoka na wale wabunge. Wale wabunge wenye report na sasa waende nyumbani. Mali huko chukua sabuni. Wewe kwa kichwa. Tafuta wembe. Tembea huko mfuko. Sawa yote pia wote nyolewa. Unakunyoa. Ruto ana rafiki yake. Ruto ana rafiki. Williams ana huyu jamaa ana rafiki. Atuwa mwenye alikuwa kimbele mbele. Mbunge kama unajua alikuwa kimbele mbele. Ningeshukuru mungu wangu hapa. Oh, babu wino. Hajakuwa hapo. Hajaenda. Najua Gasagwa ni nani. Baka wakua huko alikuwa anasema pana, uniongeze security. Mtu alikuwa DO. Kutoka DO, I deputy president. Nafikiri kitu ya ujinga. Ujamaa ni dangerous.